tazama mechi ya Simba na Kagera Sugar. Msimu huu Kagera hawakuisumbua sana Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao Simba alishinda bao 3-0. Yeah, kitu ambacho ni tofauti kidogo na nafikiri msimu uliopita Kagera alimsumbua sana Simba. Msimu huu uliopita. Yeah, lakini kwa msimu huu nafikiri sijajua alikuwa na uoga gani kwa kuruhusu kupata ushindi. Nafikiri ilikuwa ugenini ile. Ilikuwa ugenini Kagera kule. Yeah. Kwa hiyo sijaelewa. Nafikiri watakuwa wamejiuliza na mechi inaweza ikawa ngumu kidogo kwa sababu Kagera ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri na wanaubishani kidogo. Unaiona katika ligi kuu hapa tofautisha na baadhi ya timu ambazo ziko dhaifu mbali. Kagera ni moja ya timu ambayo kama inaamua inacheza mfanya lake. Rick McSimmy nafikiri amekuwa ni kocha ambaye anaweza kutumia vijana ambao ana falsafa nzuri kwa wachezaji, ni kama Matola nafikiri. Anaweza kuzungumza vizuri kwa wachezaji, kuwatia moyo, kuwafanya wafanye wonders, washangaza watu. Yaani ni moja ya makocha ambao wanaweza kukubadilisha hata kama unacheza kawaida, lakini akakubadilisha kwa maneno. Unaona bana, akakaa na wewe vizuri tu kama Matola na ukajikuta unafanya vitu tofauti kabisa katika uwanja. Tulishuhudia mechi ya kubwa kwa Kagera katika ardhi ya Dar es Salaam, mwalimu, ilikuwa ni wanacheza na Young Africans ambao tuliona performance nzuri sana ya vijana wakina Yusuf Muhiru alifunga bao zuri sana, Mwashuya ambaye mechi iliyopita na Muhiru wameweka mechi dhidi ya Lions. Nafikiri wanakuja na ujumbe pia kwenye mchezo ingawa Simba ni moja ingizo la dirisha dogo ambao limefanya kazi kubwa sana. Kwa takwimu iliyopo ya Januari ana magoli 6 kujumlisha michezo ya pande mbili ikiwemo pia FA. Kwa hiyo timu iko vizuri kwa maana ya kwamba the way ilivyotengenezwa na wachezaji waliopo kwenye kikosi wamekuwa wapambanaji sana. Unamwangalia mtu kama fullback yule Luende, David Luende, yes, kila siku haishi kuwa mcharo kwa sababu ananogea. Yaani ana strike sana kwa kupitia kushoto kule ambapo pia yeye anaweza kucheza. Lakini pia moja kitu ambacho kimemfanya Meki afanikiwe, kwa sababu tunasema mwalimu ana introduce mfumo kutokana na wachezaji alionao. 4-3-3 ndio unaopelekea baadhi ya wachezaji wengi kutakata sana kwa mfumo ule. Ndio maana unaona kama Muhilu by nature yeye ni winger passe, lakini anaonekana kwenye goli 9 za msimu huu ni kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo Simba wasidhanie mechi inaweza kuwa nyepesi kwao, pamoja na ukweli kwamba timu inapotoka kushinda mfulizo kunaleta uoga pia kwa mpinzani. Hicho tunachozungumza sisi, na upande wa pili kwenye match talk lazima Meki atakizungumza kwamba mnacheza na Simba pia, nikikosa discipline tunaweza tukafungwa goli nyingi. Kwa hiyo lazima pia kuwa na maangalizo na makatazo ya baadhi ya vitu. Okay, matokeo kwa upande wa Singida United pia yanaendelea kuwa mabaya sana. Na nafikiri zile mechi ambazo kwa sasa hivi unaweza kuona kwamba una hesabu mechi 22 23 ukija kuchelea unakuta mambo yamekuwa ukiachana na huku juu, huku chini kuna shughuli pevu sana. Yaani tunaanza kuangalia wale ambao wako chini kwa maana wa Rui, lakini tunaangalia kutoka Mbeya ya City, tunaangalia Unaona kwamba uwezo wao wa kushinda kwa mechi, kama timu imecheza michezo 20 na kitu, almost umecheza 22 except Marui amecheza 21 kwenye winning side, amepata matokeo katika michezo mitatu kwenye eneo la kushinda. Unaelewa? Unapomzungumza Singida ambao anawabeba wenzio wote, ameshinda michezo miwili tu. Sasa kama average ya michezo 22 unashinda michezo miwili, na maana kila michezo 11 wewe ndio una possibility ya kushinda. Usalama wa mtu huyu umekuwa ni mdogo sana, kwa unamuona kabisa kama babajeni bye bye. Kwa hiyo hawa na tukumbushe kwamba safari hizi nashuka moja kwa moja timu nne. Kwa hiyo hawa wenye pointi 11 usalama wao ni mdogo sana. Yaani tusubiri maajabu ya Musa atandike bakora maji igeuke nchi kavu. Bwana, hii ni kipenga ya EA Radio, nipo na Lukinja Tiga na yupo Ibrahim Kasuga, Mohamed Nandope, naitwa David Kampista. Nikukumbushe pia kwa upande wa Yanga kesho, nafikiri watakuwa na game nyingine ambayo ni tough, ambao pia naweza kaendelea kupima juu ya ubora wao, namna ambavyo wanaweza kumchallenge Simba kwenda kwa ubora wa ubingwa. Na wao washikaji zetu kwenye kipenga extra, nafikiri mjadala walikuwa wanazungumza ni mbio za ubingwa, Simba anaweza akafaidika kutokana na kukosa consistency kwa Yanga pamoja na Azam. Kwa hiyo kesho Yanga atakuwa anamtazama namna ambavyo anaweza kaendelea kutafuta matokeo. Okay, ukitazama mechi ya Simba na Kagera Sugar, msimu huu Kagera hawakuisumbua sana Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao Simba alishinda bao 3-0. Yeah, kitu ambacho ni tofauti kidogo na nafikiri msimu uliopita Kagera alimsumbua sana Simba. Msimu huu uliopita. Yeah, lakini kwa msimu huu nafikiri sijajua alikuwa na uoga gani kwa kuruhusu kupata ushindi. Nafikiri ilikuwa ugenini ile. Ilikuwa ugenini Kagera. Kwa hiyo sijaelewa.
Nafikiri watakuwa wamejiuliza, nafikiri watakuwa wamejiuliza na mechi inaweza ikawa ngumu kidogo kwa sababu Kagera ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri na wanaubishani kidogo. Unaiona katika ligi kuu hapa tofautisha na baadhi ya timu ambazo ziko dhaifu vizuri. Kagera ni moja ya timu ambayo kama inaamua inacheza fanya lake. Lucky Bet Simba inafikia imekuwa ni kocha ambaye anaweza kutumia vijana ambao ana falsafa nzuri kwa wachezaji, ni kama Matola nafikiri. Anaweza kuzungumza vizuri kwa wachezaji, kuwatia moyo, kuwafanya wafanye wonders, washangaza watu. Yaani ni moja ya makocha ambao wanaweza kukubadilisha hata kama unacheza kawaida, lakini akakubadilisha kwa maneno, unaona bana, akakaa na wewe vizuri tu kama Matola na ukajikuta unafanya vitu tofauti kabisa katika uwanja. Tulishuhudia mechi ya kubwa kwa Kagera katika ardhi ya Dar es Salaam, mwalimu, ilikuwa ni wanacheza na Young Africans ambao tuliona performance nzuri sana ya vijana wakina Yusuf Muhiru alifunga bao zuri sana, wanaifunga Mwashuya ambaye mechi iliyopita na Muhiru ameweka mechi dhidi ya Lions. Nafikiri wanakuja na ujumbe pia kwenye mchezo huu, ingawa Simba ni moja ingizo la dirisha dogo ambao limefanya kazi kubwa sana. Kwa takwimu iliyopo ya Januari ana magoli 6 kujumlisha michezo ya pande mbili ikiwemo pia FA. Kwa hiyo timu iko vizuri kwa maana ya kwamba the way ilivyotengenezwa na wachezaji waliopo kwenye kikosi wamekuwa wapambanaji sana. Unamwangalia mtu kama fullback yule Luende, David Luende, yes, kila siku haishi kuwa mcharo kwa sababu ananogea. Yaani ana strike sana kwa kupitia kushoto kule ambapo pia yeye anaweza kucheza, lakini pia moja kitu ambacho kimemfanya Meki afanikiwe kwa sababu tunasema mwalimu ana introduce mfumo kutokana na wachezaji alionao. 4-3-3 ndio inopelekea baadhi ya wachezaji wengi kutakata sana kwenye mfumo ule. Ndio maana unaona kama Muhilu by nature yeye ni winger pase, lakini anaonekana kwenye goli 9 za msimu huu ni kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo Simba wasidhanie mechi inaweza kuwa nyepesi kwao, pamoja na ukweli kwamba timu inapotoka kushinda mfulizo kunaleta uoga pia kwa mpinzani. Hicho tunachozungumza sisi, na upande wa pili kwenye Match Talk lazima Meki atakizungumza kwamba mnacheza na Simba pia, mkikosa discipline tunaweza tukafungwa goli nyingi. Kwa hiyo lazima pia kuwa na maangalizo na makatazo ya baadhi ya vitu. Matokeo kwa upande wa Singida United pia yanaendelea kuwa mbaya sana. Na nafikiri hizi mechi ambazo kwa sasa hivi unaweza kuona kwamba una hesabu mechi 22 23 baada ya kocha yeye unakuta mambo yamekuwa ukiachana na huku juu, huku chini kuna shughuli pevu sana hivi sasa. Yaani tuanze kuangalia wale ambao wako chini kwa maana Warumi mkoani Kilimanjaro, mbele ya klabu ya soka ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga. Lakini mchezo mwingine utakuwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiwa katika mwendo mzuri wa kushinda mechi mbili mfululizo za ugenini, na maanisha dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro na Lipuli pale Iringa, wekundu wa Msimbazi hao watawakaribisha wana Nkurukumbi Kagera Sugar. Hawa ni kutoka kule mkoani Kagera. Simba ambao ndio vinara wa VPL wakiwa na alama 57 wanakumbana na Kagera Sugar ambayo katika mchezo uliopita wao wameibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Alliance ya Mwanza, na sasa wanajisogeza hadi nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Matashika nyingine itakuwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambao utakuwa unatumika kwa mara ya kwanza tangu mwishoni mwa mwaka jana ulipofungiwa ili ufanyiwe marekebisho. Sasa Mbeya City watakabiliana na Lipuli kutoka mkoani Iringa. JKT Tanzania walio katika kiwango bora kwa mechi za hivi karibuni watakuwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma kukabiliana na Biashara ya Mara, na Mungo watakuwa nyumbani kwao katika uwanja wa Majaliwa huko Lindi kukabiliana na KMC, wakati Mbao wao watakuwa wenyeji wa Singida United katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara michezo 7 na